watigaga murume guo ugiciragia eguikara eika wehenetie muno dekuo na umenyage de hot cake dagegeria kudiga dikoyo ni ungi ino ti miario yakwa ende ni miario ya mutetiti kareni nyamu na before go menyithio ria kurathie na mbere ri na miario no amierekeithia kuri uri dakoha na gitiyo witikire gu subscribe share na dukaliga no kuhihinyaga kengere Mutetiti Kareni Nyamu ni atumurite gicanjama kinene guku ng'ende nicio kinyaniria thutha wake gutharikira Andy Nderitu na kumutungia irumi mama. Kareni ni akoretwo akiagithia Andy Nderitu thayo kwa ihinda inene muno thutha wake kugia na thiriti ya wendo na Samidu uria wari muthuri wa Andy. Thutha wa Kareni gwika interview na channel imwe ni akorete haceke na arumiriri ake thutha wa kuona uria Kareni araugire. Ndeto ino ni irehete wari mwari muno nginya haria murumiriri uyu aihuirwo ni marakara erire Kareni ati Karen Nyamu Youth President Respect Edi Shenzi type ati kwani unamuogopa? Huna adabu, unateka advantage yake kukunyamazia, uropokango vile unataka. Si alikupea Samido freely na bado you are all over her. Unataka akufe uinherit watoto na nyumba yake au. You so evil, and we know you'd be so happy akikufa leo, uolewe na Samidu. Desperate cougar. Eddie will live long enough. Ulibamua kwake, kaa na Sam bila kumuongelelea shetani wewe. Sijui Samido huona nini kwa hii reject ya miaka 45. Ulikuamilia na kujizalisha. Tulia. Uitanange babe na kujichekesha chekesha kama mjinga usiwachwe, but utaachwa tu. Na dhudha wakara ni kuona oria eruo, ni amushokeirie na amu irate. Komada wa mabibi, kumuongelea nitamuongelea sana. Waambie wasiniulize mimi sababu, nitamuongelelea tu. Ukitaka kukufa ukufe, na ekira emoji ya gutheka. Wakuolewa, waolewe tu. Sisi sio wajinga. Mnatamani tuolewe tuteseke kama nyinyi. Never. Utamu iko kwa namba 2. Na dhudho wa moro mere liyoshi ukuona oria Kareni amushokeria, ni amweriri ate. Uko na bahati Eddie za cool lady. Huku pata wazimu kama mimi. Ninge kupiga kama bulukenge. Ata iyo screen ya simu hunge iona. Ai, unajipeaje kiburi, na mbona hukuwa ikatiwa na MP ama ni usanka before Samido tukutambue? Ulinasa Samido na watoto uolewe, but ata hiyo ndoa, hutaionja. Wewe ni baby mama kama wengine, ni mdomo tu umewashinda nayo. Respect Samido's wife, we all know Eddie, wewe ni others. Huna adabu. Huna adabu, ushinde ukiingilia mtu wa kuchokozi every day. Na kuonate Kareni datika kuona henwa, ni ashokeirie murumiriri ucio na amwirate, kwa mada wa mabibi, mimi mwenyewe ni MP, sioni kitu hapo. Sijui mnatuonanga tukiwa Mungu ama, mi napenda muibi, tena wa mugithi. Sasa unajiona bingwa, kupiga dem, bwana yako anapenda, ekera emoji ya gutheka. Hakuna kitu ungefanya. Takataka kama wewe. Kwanza unanikaribia security yangu ikiwa wapi? Ama ni bwanako akupatange hapa ukiwa hali mahututi? Areki ana emoji ya gutheka. Wacha kelele. Nataka uniambie utafanya nini sababu nimemuongelelea kwa part 2. Ekera emoji ya gutheka. Na kama hakuna kitu utafanya, jitoe nani? Watigaga murume guo ugiciragia eguikara eika. Ha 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 ha. Tuko. Na Kareni ndanarikiria hau. Niendereire na kuuga ati. Anajua mimi ni hot cake. Anaweza toklezea na nichukuliwe na mwingine kesho. Ha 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 ha. Lazima acheze safe. Mali safi si ya kuclaim hivi hivi. Lazima ujiamini sana.